Karibu tena ndani ya channel yangu, mimi naitwa Bully Chandi. Leo nimekuletea mada moja kwa Kiingereza ikisema how big you are. Wewe una ukubwa kiasi gani? Au thamani yako ni kubwa kiasi gani ndani ya jamii? Wengi tunaishi lakini hatujui thamani yetu ndani ya jamii. Matendo mengine tunayafanya kwa sababu hatujui sisi ni wakubwa kiasi gani katika jamii. Tendo moja unalolifanya linaweza likabadilisha perception kubwa sana ndani ya jamii. Nianze kwa kunukuu msemo mmoja aliwahi kusema Tupac katika interview yake. Alisema kwamba I won't change the world. Yeye hawezi kubadilisha dunia, ila I guarantee I will spark the brain that will change the world. Hawezi kubadilisha ulimwengu, ila utaweza kuzistua akili za watu ambao wataubadilisha ulimwengu. Na upo msemo ambao wa mazoea unasemaje, mabadiliko yanaanza na wewe. Ukibadilika wewe, basi ndio inabadilika jamii. Na mimi nipo hapa mbele kwa ajili ya kuspark the brain ambazo zinaweza zikabadilisha muonekano wa jamii. Kaa nami hapa kujua how big you are. Wewe una ukubwa kiasi gani ndani ya jamii? Sababu zingine thamani yako huifahamu. Nianze kwa somo hili kwa kuanza kujijua au kujifahamu, wewe upo katika kundi gani? Mimi binafsi namcategorize binadamu au mtu yoyote ambaye ninayemuona kwa mara ya kwanza atakuwa na sifa tano au sifa za makundi haya matano. Kundi la kwanza ambalo wewe unarepresent tukikuona kwa mara ya kwanza si lingine, ni jinsia. Yaani tunapokuona the first time au tunapo kama mimi ulivyonisikia hapa, sauti tu inaweza ikadetermine kwamba huyu ni jinsia gani. Ila unaponiangalia kabisa hapa unajua huyu ni mtoto wa kiume, huyu ni mtoto wa kike. Hilo ndo kundi la kwanza ambalo wewe unalipresent for the first time tunapokuona. Kwa hiyo wewe kama hapo tayari uchajijua katika kundi hilo, aidha ni me au ke. Kwa Kiingereza tunasema ni male au female. Hilo ndo kundi la kwanza ambalo wewe unalipresent. Kundi la pili ambalo wewe unalipresent hapo ulipo, nataka nikueleza how big you are. Usharepresent kundi la kwanza la nini? La sex, jinsia. Kundi la pili ambalo wewe unakuja kulipresent ni rika. Sawa. Wewe una umri gani? Rika ni range ya umri, kuanzia umri fulani hadi fulani tunatoa rika. Kuanzia mwaka mmoja mtoto mwenye mwaka mmoja hadi miaka 18 kwa katiba ya Tanzania huyo ana consider kama nini? Mtoto. 18 nafikiri mpaka 55 huyo ni kijana, na kuendelea huko anakuwa ni mzee. Sasa kundi la pili ambalo unalipresent ukionekana kwa mara ya kwanza, wewe tunajua kwamba wewe ni mtoto, kijana au mzee. Hapo tayari uchaji categorize, kwa hiyo na katika nafasi hiyo ya pili, wewe ni mtoto, kijana au mzee. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tunapokuona, tunajua kabisa wewe ni wa kiume au wa kike, then tunajua wewe ni mtoto, kijana au mzee. Hao wote unawarepresent kwa wakati huo mmoja. Kundi la tatu ambalo unalirepresent, mimi napenda kuliweka nini, ni familia. Familia au ukoo. Sawa. Na hili huwezi kulifahamu tu kwa urahisi mpaka upate story kidogo au upate utambulisho au ulisikia hata jina. Kwa sisi wa Afrika ni rahisi kulisikia tu jina la mwisho, unaweza kujua huyu ni mtu wa mji fulani au kabila fulani. Kwa hiyo wewe unaposimama hapo, jua umechukua asili ya sehemu fulani ambayo wewe umesimama nayo. Kwa kuna kundi kubwa nyuma kule unalirepresent hapo. Sio, nafikiri hapa mtakuwa mnanipata. Kwa hiyo ni kundi la tatu ambalo wewe unalirepresent pale tunapokuona tu kwa mara ya kwanza, kwamba huyu ametokea familia fulani au ukoo fulani. Kwa hiyo sifa ambazo utakuwa nazo lazima ziendane na maeneo ya kule. Sifa ya nne au kundi la nne ambalo wewe unalirepresent for the first time ni nini? Ni makazi. Mimi right now hapa nipo studio, kwa hiyo naonekana ni mmoja wa watu wa studio. Kwa lolote linakalotokea hapa, mimi nakuwa responsible. Hata nikikaa nje ya studio, mtu akiwa amepotea njia akiniuliza, mimi natakiwa nifanyaje? Ni mjibu, kwa sababu nalipresent sehemu niliyokuwepo kwa wakati husika. Kwa know where you are. Ukishatambua wewe uko wapi, basi jua unalipresent huo mtaa, huo mkoa au hiyo
sehemu. Na nafasi ya tano ambayo unaishika katika jamii ya mwisho tunasema ni career. Jambo gani unalolifanya? Career hii inaichanganya na iweka na nafasi tunazozifanya katika makazi au ni zile daily activities zako zinarandana na vitu gani? Mimi sasa hivi ni digital content creator. Kwao na represent ma digital content creator kibao au ni wengi ambao walikuwepo nyuma yangu. Kwa lolote nalolifanya lina present kwamba huyu ni mtu wa aina hii hapa. Kama nimeajiriwa basi nakuwa ni mfanyakazi nipo chini ya ile kampuni, kwa hiyo nakuwa na represent. Kama wewe ni mwanafunzi unakuwa na status hiyo ya mwanafunzi. Kama wewe ni mkulima basi unakuwa na represent wa kulima. Kwa hiyo hayo ndo makundi yangu matano ya kujitambua wewe upo nafasi gani. Nikiarejea, kundi la kwanza ambalo unatakiwa ulijue kwamba wewe una represent jinsia yako, hilo la kwanza. La pili, jua una represent rika, kijana, mtoto au mzee. Ukikaa tu hapo si tunafahamu. La tatu, una represent familia, ukoo. Sawa, au sehemu uliyotoka. Wewe ni moja kundi ambalo una present. La nne ambalo pia wewe una represent ni makazi, sehemu uliyokuepo kwa muda husika. Na la mwisho tunasema nini? Ni career job, hizi kazi unazozifanya au daily activities, kazi zako za kila siku, zile ndo zinakupatia wewe kundi la watu ambao unawarepresent. Kwa hiyo haya, ukishafahamu haya unaweza ukajijua nafasi yako ni kubwa kiasi gani katika jamii. Ni rahisi sana kujua nafasi yako ni kubwa kiasi gani. Ni rahisi sana kujua thamani yako ndani ya jamii kama ukishajijua umeanguka katika makundi haya matano au na zaidi, wengine wanaweza kaongezea. Jua wewe unaposimama hapo, haya makundi matano yote yanakutazama wewe hapo.